Mambo vipi rafiki zangu, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumai mnaendelea salama, na kama kawaida mkiniona hapa nitakuwa nimewaletea maarifa mapya, na ndio maana niko hapa siku ya leo. Na pia ningependa kuwashukuru nyie kwa mchango wenu, yani pasingekuwa nyie sijui chaneli yangu ingekuwa wapi. Alafu pia ningependa nikushukuru wewe kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, asante sana. Na kama haujajisajili, nakuomba kaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na utakuwa umejiunga nasi. Yaani video ya leo ni kuhusu kitu kingine na sio nywele. Na hii video inahusu watu ambao wanasumbuliwa na meno. Jamani, umewahi umwa na meno au unaumwa na meno? Kama umewahi umwa na meno, unajua ninachokimaanisha. Mwenzenu nimeumwa na meno. We! Ha. Du! Uchungu huo ni mkali sana. Kwa hivyo, yani nilianza kumwa na jino la huku, alafu nikaenda kumwona daktari. Daktari akaniambia kwamba wanahitaji kuliziba kwa sababu lilikuwa na tundu ndani yake. Kwa hivyo nikaenda wakaziba hilo jino. Baada ya kufanya hivyo nikapata nafuu. Lakini baada tu ya mwezi kama mmoja, nadhani miezi miwili, meno mengine yakaanza kunuma. Yaani haya meno hapa. Haya meno ya mbele haya. Kwa hivyo haya meno yamekuwa yakiniuma. Alafu nikaanza kuwaza, jamani, sasa meno yangu nikienda kumwona daktari sasa akisema kwamba anahitaji kuyang'oa, yani nitakuwa na mapengo hapa. Mimi mtu mkubwa tu sasa hivi, yani mapengo, yani nikifikiria tu hilo swala la kuwa na mapengo linanivuruga, na meno yananiuma. Kwa hivyo nikaja kwenye mtandao wa YouTube pia kuangalia video jinsi ambavyo unaweza kufanya pale nyumbani kuweza kuondoa uchungu wa nini unaotokana na kuumwa na meno. Pia nikaenda Google, alafu nikapata video zingine wakawa nasema kwamba karafuu inaweza kunisaidia. Na mimi ni nani? Unajua kwamba mimi napenda karafuu kwa ajili ya nywele yangu, na nilikuwa na karafuu, nikaamua kujaribu. Kwa hivyo nilichemsha maji nilichemsha tu maji, maji kama glass moja hivi. Baada ya kuchemsha hayo maji, nikachukua karafuu chache nikatumbukiza ndani. Nikasubiri kwa muda wa dakika kama 10-15 hivi. Alafu sasa nikatumia hayo maji kusukutua mdomoni. Kwa hivyo nilikuwa natumia hayo maji kusukutua mdomo, kwa sababu huo wakati nilikuwa nafanya hivyo nilikuwa naumwa sana na hayo haya meno. Sasa nikasukutua hivyo na hayo maji ya karafuu, alafu pia nikachukua karafuu kama mbili hivi, kwa sababu zilikuwa laini sana. Kumbuka kwamba zilikuwa zimeloweka kwenye maji. Kwa hivyo nikazichukua nikaziweka hapa, zikakaa hapo kwa muda wa dakika chache. Sasa haya ndiyo matokeo. Kumbuka ilikuwa jioni, na meno huwa yanauma jioni. Hata sijaielewa mbona wakati mwingine, kumbe yani mchana upo sawa, lakini wacha jioni, wacha ndio sasa meno yanaanza, hauwezi kulala. Kwa hivyo jioni hiyo nikaenda kulala. Unajua ni sikuumwa hata kidogo. Uchungu ulikuwa umepotea. Kwa hivyo naweza kusema kwamba kusukutua kwa maji ya karafuu na kuweka karafuu hapa kanyani ni ulinisaidia sana. Lakini nilipoamka tena meno yakaanza kuniuma. Kwa hivyo sasa sijui kama mtu anafaa kutumia kila siku, kwa sababu nikitumia hayo maji ya karafuu yanisaidia kulala bila uchungu. Lakini siku iliyofuata
nilianza kuhisi tena uchungu. Kwa hivyo nilikuwa tunataka kuambia hapa, labda wewe pia unauma na meno, labda ujaribu karafuu itakusaidia ukaweze kulala bila uchungu, kwa sababu meno yanauma usiku wakati unaenda kulala. Kwa hivyo mchana pia nilijaribu vitu vingine, kwa mfano kuchukua barafu na kuiweka hapa, inasaidia pia kuondoa ule uchungu. Na pia nimeendelea kufanya fanya hivyo na kwa sasa naweza sema kwamba nimepata nafuu. Sijui unafikiria nini, sijui kama una suluhisho lolote kuhusu meno ambalo unaweza kuambia watu wengine. Labda una suluhisho, ukaweza kutujuza pale kwenye sehemu ya ujumbe, ukaweza kuandika pale. Yaani suluhisho ambalo naweza saidia mtu bila kumwa hayo meno yake. Unajua kumwa meno yako ni uchungu sana, na pia yani kutembea ukiwa na pengo. Najua watu wengi pia wanaogopa hayo. Yaani afadhali uwe na pengo lakini sio hapa. Sio hapa mbele. Singependa kabisa. Kwa hivyo asanteni sana kwa kutazama hii video. Na kama hauja gonga like, nakumbuka aje kugonga like sasa hivi, na pia ukajisajili kwa kubofya kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Asanteni sana, kwa heri hadi wakati mwingine.